Niaje Kaparo. Ati umeniambia aje? Ati nasikia jana usiku nasikia kwenye vurugu za za za. Kwani iko inaendelea? Si ni mzae, mzae alikuwa analeta vurugu mingi sana. Alikuwa anataka aje? Alikuwa na shida mingi sana. Ati niliangua KCIC na hata iko shida yangu. Shida ilikuwa wapi tena? Shida anaona hii gari ni kama itatusaidia siku moja. Hii gari unajua ni for hire. Alafu unaona kitu kingine ajui niko na akili zingine. Akili sio za vitabu peke yake. Akili ni za unatengeneza kitu ina make sense na inakusaidia. Unaona? Alafu sasa mzai na yeye ako na shida nyingine. Sasa alisema aliuza ng'ombe yake bure sana ana nini? Anaona ni kama nilitupa pesa lakini hizo pesa nilinyang'anya mwalimu nikatengeneza kitu kama hii. Kwa hivyo hadi fees huko unalipa? Siku analipa. Hata saa zingine most of the time nilikuwa napotelea kwa hii njia. Ai, unapotea darasa? Unaenda huko kupotea darasa. Nilikuwa namaliza course kiradhi lakini most of the time ilikuwa hii ya kutengeneza hii gari yangu for the future use. Unajua sasa ni limo bike. So hii gari yako yani umetumia pesa ya mwa mzazi.